emirobelio emekranuni gegendrete kobe kwa eliokane kebune bikore byo bangya marwa nabigo obone webinyuwa bitanche iringo chebire gukorwa ase county ya Kisii gwetera soko bwaterana kwa bagambi ako yakwana asege tige chigo soli gya Kenya nyae bunge ya bumachoge barabu chingaki choko bekerwa chigo si chaba chief abayani go omo county commissioner Joseph Kibet oigonya rakabaka kubolia abagambi abo babekerwa chigo si buna mbachie kone kiabuna lichi konko bwati walire asenchera ebwenerete Cornelius Onyancha na roboti urwa senchera yobo ikirano boyo Umuro biribu kwa wekera chigutu hapa sub-chifu pane na kwa waba chivu. Abo igoja umuko wekera chigutu hapa sub-chifu ni gokoreka na imiige tige chiko sogi ya Kenya nya. Ibunga ya po machoke burabu asumu igo igora wano county commissioner Joseph Kibet. Umu MCA wa SMA igo musike Amos Onderi. Umu MCA wa igodi ya po mbaba burabu moswati bi address makwae. Na wigo umu disisi we sub-county ya Kenya nya Silvanas Mbiuki Mutembei. Kushuhundia wenzetu ambao kupitia kwa interviews ambazo zikuwa very competitive. Waliweza kupata nafasi ya chiefs na assistant chiefs lakini hiyo shughuli karibu inafikia Omo MC wekodi yo nigo asensemo ya ya sabiro kuba go wit sub location na sekodi yo rinaba kambia po banya wari chinga kichinga roro aso go kore mermo yabo pia nataka vivu ikanibia bo to create 3 yabu sub location so that 3 yabu sub location again but the commissioner it's important to mention that for Kimonga sub location give about the location I've already talked about for Kimonga sub location in itself you gonna 6 polling stations, so we have one assistant chief manning 6 polling stations, and we have also proposed that a discussion I've had with your DCC, if it can also be divided, that to put na Liyabu sub-location, that to put na Bokimonga sub-location, that will help. Na hata kama ukisaidia watu wako metembe, kukoperationalize, kukipia ule mweshikiwa vivao, hata kipata kibabe sub-location, hiyo pia tutashukuru. Umu County Commissioner Joseph Kibet, yura umu jigo yoiga, nigo atukuti irare, okoe ngo kwa maru, na wigo kwa ngo kwa maru atanje iri. Ase County ya Kisii, asa ene kiribu namba chikobu wa trenamu na pagambia vo, aso kukora vo engi obubu wa maru atanje iri. Tuko katika harakati ya kuangamiza pembe na drugs, na hiyo operation inaendelea. Hata wale watu wanaingia kwa kazi za hii watakuwa na kazi ngumu. Kama una kitambi usipate kitambi, kama una kitambi punguza kitambi. Kwa sababu ile kazi iko mbele ni ile ngumu. Nikaboria pagambi bache kwa nikabona lichikondi chikubatiwa. Anene asanse ya mali kwa jokotindi asabori kubatiri na munaba na inchi. Aso kukora marua ase binyoro. Sheria inakata nyuma na mbele. Na ikikuwa mambo ya sheria hakuna kurudi nyuma. Hiyo tunafanya bila kupatisha, wazi bidia kwa hapa anajua. Hiyo ni kufanya bila kupatisha. Ile kitu tunazafanya ni kuelewana kwamba tuheshimu sheria. So nataka niwaambie machifu, pengine juzi ulikuwa unasifiwa nyumbani kwamba wewe ni mtu mzuri. Ukishaingia kwa hii kazi mambo inakuwa tofauti. Mambo ya mihadarati, mambo ya drugs. Hiyo ndio ile kitu tunaangamiza na ningependa tushirikiane sisi wote kama jamii. Tushirikiane sisi wote kama watu wa Kenya. Tumalizi ya mambo ya pombe haramu na drugs. Osemira bwe buli bonsi kwa nikibona ngo semebara bana babo chinjere cho kwemenya irinde ko keye bikore byo goita. Ya vijana wetu kwa hiyo mambo ya kubahatisha maisha. Maisha ni kufanya kazi kwa bidii. Hata Biblia inasema hivyo. So ningeomba wazazi, wazee, tuelekeze vijana wetu mahali mzuri. Hata mahali vijana wanaelekea ni hatari sana. Ukisikia hata wale wanajinyonga ni hatari sana. Majority ni vijana. Mumesikia mama akijonga ama mzijana? Majority ni vijana. Kwa ripoti kitasengia Taya TV, Igonkuru kwa Cornelius Onyancha Mogusu.